Amen, amen. Basi ni wakati mwingine sasa mzuri ambao Mungu ametuamsha salama na amekuwa pamoja nasi siku zote. Basi tukamshukuru, alafu tukaombe msamaha, alafu kitakachofuata tutaenda kujifunza, alafu Mungu ataenda kutufungua kwa namna yake. Basi anza kumshukuru Mungu kwa yale yote aliyotutendea usiku mpaka sasa tulivyoamka. Baba Mungu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, asante Roho Mtakatifu kwa neema yako na kwa nguvu zako kwa jina la Yesu Kristo. Shukuru Mfalme kwa sababu ulinipa ufahamu na akili ya kutambua ufahamu wako na nguvu zako na uwezo wako kwa jina la Yesu. Ninakushukuru Bwana kwa sababu ya nguvu zako na mamlaka yako ambayo Mungu umeachilia juu yangu na umekuwa pamoja nami katika maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Bwana kwa sababu umenilinda usiku na mchana. Wengine walifia ndotoni na wengine walichukuliwa katika mateka kupitia ndoto, lakini mimi Bwana umenilinda, umenisaidia katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru wewe peke yako, ninakuinua, ninakutukuza kwa neema yako na kwa nguvu zako kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa sababu ya familia yangu na kwa ajili ya ndugu zangu na kwa sababu ya kila mmoja mmoja ambaye Mungu nampigania katika vita yake na katika maisha yake kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu mengi tuliyokutana nayo tangu wiki imeanza au mwezi umeanza mpaka sasa, Bwana ni wewe niyebeneza peke yako kwa jina la Yesu. Ninakushukuru Bwana kwa sababu ya mkono wako na kwa nguvu zako, wala hujatupungukia wala hujatuacha, bali umetulisha, umetuvisha, umetembea nasi, umeenda nasi, umelinda afya zetu kwa jina la Yesu. Ninakushukuru Bwana kwa sababu ya kila mmoja mmoja, Mfalme ambaye Mungu niliinua kila siku itopoloe kinywa changu kwa ajili ya kumwombea yeye, na unazidi kumpigania kwa jina la Yesu. Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya wachungaji wote ambao wanasimama kwa ajili ya kuhubiri kwenye kipindi hiki katika jina la Yesu. Bwana, nakutukuza peke yako kwa kila mmoja mmoja, Mfalme ambaye Mungu umemsaidia na umemtia nguvu kwa jina la Yesu. Baba Mungu, kwa damu ya mwanakondoo ninakuja katika kiti chako cha rehema. Ninaomba Mungu tusamehe na ututakase kila maovu yote na mabaya yote tuliyoyafanya kwa jina la Yesu. Baba, tunaomba utakase nafsi zetu, utakase mikono yetu, utakase miili yetu, utakase nafsi zetu, utakase kila sehemu tuliyofanya maovu kwa jina la Yesu Kristo. Mungu, iwaangamiza wana wa Israeli kwa sababu ya manunguniko yao walipokunungunikia wewe, na ukasema ya kwamba nitawaangamiza kutokana na yale yote mnayoongea ndani yenu. Bwana, tunaomba msamaha kwa sababu tulinungunika ndani ya mioyo yetu tukasema Mungu yuko wapi, kwa sababu ya yale yote ambayo Mungu tunayapitia kwa jina la Yesu. Shukuru lakini, Bwana, kwa sababu umekuwa pamoja nasi, lakini kwa sababu wewe Bwana wewe ni mwenye rehema na mwenye rehema na mwenye rehema, tunakushukuru wewe Mfalme kwa jina la Yesu. Ututakase viungo vyetu, utakase nafsi zetu, utakase roho zetu na nafsi zetu na roho zetu na miili yetu kwa jina la Yesu. Tunakutukuza peke yako, tunakuinua peke yako. Hakuna mwingine Bwana aliye kama wewe kwa jina la Yesu. Baba Mtakatifu wa takatifu, inaomba Baba ututakase kwa sababu ya Bwana tulijiinua wengine tukajifanya ndo sisi zaidi ya wengine. Tuna baba tutakase na utusamee. Baba, naomba utusamee kwa sababu wengine tuliwadhalau, kwa sababu ya kile kipato tulicho nacho, au kwa sababu ya vile vitu tulivyo navyo. Tunaomba baba utusamee na utakase kwa jina la Yesu. Ninakutukuza wewe peke yako na ninakuinua peke yako, wala kuna mwingine aliye kama wewe, Mfalme wa falme. Asante Roho Mtakatifu kwa neema yako na kwa nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Basi ubarikiwe kwa wakati huu ambao Mungu ametupa kwa ajili ya kwenda kwenye maombi. Lakini ninamshukuru Mungu kwa sababu ya rapi wetu au pasta wetu Bryson, ya mapasta wengine ambao walisimama wiki nzima. Arudishie sifa na utukufu Mungu peke yake, ambaye Mungu anatuendelea kutupigania. Nami Bwana hajaniacha, siku leo tumesimama kwenye madhabahu takatifu ambayo ni ya Mungu aliye hai,
kupitia mtandao, wala hajatuacha. Basi tutaanza kujifunza sasa, kama nilivyosema, somo letu tunajifunza vifungo vitatu vya mauti. Vifungo vitatu vya mauti. Hebu fungua kitabu cha Mathayo sura ya 11 na ule mstari kuanzia 38 mpaka mstari wa 44. Somo linaitwa vifungo vitatu vya mauti. Vifungo vitatu vya mauti. Amen, amen. Kwa hiyo utafungua Yohana sura ya 11 na ule mstari kuanzia 38 mpaka mstari wa 44. Kila mtu anafahamu nini maana ya kifungo. Kifungo ni tatizo ambalo mtu amewekewa kwa ajili leo linamtesa kwenye hiyo sehemu. Ndio maana kinaitwa kifungo. Ukimwona mtu kafungwa kamba mguuni, maana yake ni alama fulani ambayo inamjulisha kwamba huyu mtu kafungwa hii kamba kwa sababu ya kitu fulani. Kwa hiyo kuna kamba za aina tofauti tofauti, hata mtu ana kidonda kafungiwa ile pio pio, lakini ile ni kamba tu inaonyesha kwamba huyu bwana ana tatizo kwenye mkono au kwenye mguu au kwenye kichwa, lakini vyote hivyo vinaitwa ni vifungo. Amen, amen. Kwa sasa mimi naongelea vifungo vitatu. Vifungo vitatu vya mauti. Basi tuende sasa kwenye kifungo, kwenye somo, kwenye andiko. Mathayo sura 11 na ule mstari wa 38 mpaka mstari wa 44. Tunaenda pamoja sasa. Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku nne. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia kwamba ukiniamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote juu, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki, maana yake wapate kujua kwamba ndio uliyenituma. Mstari wa 43. Naye akiisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro njoo huku nje. Yule aliyekufa amefungwa sanda miguuni na mikono, na uso wake amefungwa leso. Na Yesu akawaambia, mfungueni mwache aende zake. Amen. Amen, amen. Sasa hapa tunajifunza kulikuwa na rafiki yake au mwanafunzi wa Yesu anaitwa Lazaro. Najua kila mtu anamfahamu na anamjua vizuri. Amen, amen. Anamjua vizuri na story yake. Inawezekana mwingine haijui, lakini mwingine unaijua. Lakini kwa wakati wake, manake lazima nikuelezee ili tukakamate zile kamba za mauti na kila mashetani aliyokufunga. Amen, amen. Kwa hiyo wana ulilaksi kabisa. Manake wale waliokufunga wale leo taka tuwafuate kwenye ulimwengu roho, na utakuwa hai kwa jina la Yesu. Amen, amen. Sasa tunajifunza hapa, tunamwona kwamba kuna mtu mmoja anaitwa Lazaro. Huyu Lazaro alikuwa na dada zake, lakini dada yake mmoja ambaye hapo umemtaja ni anaitwa Martha. Sasa huyu bwana huyu aliyefariki huyu aliumwa ghafla akafariki. Alipokufa Yesu alikuwa mbali na Lazaro. Watu wakampelekea habari Yesu ya kwamba bwana mtu fulani ameshafariki. Hakwenda siku ile, lakini siku ya nne alipoenda akakutana na Martha, maongezi yao ambayo yalikuwa ni yale. Alipofika, lakini Yesu ndani yake alikuwa anaugua kweli kweli, kuugua manake alikuwa analia ndani. Analia ndani manake analia kwa kile kitendo kilichotokea.
Lakini Martha akamwambia Yesu, ungelikuwapo, manake haa, Yesu kama sehemu yoyote akiwepo, hakuna mauti yaweza kutokea kwa jina Yesu. Amen. Martha akasema, Bwana we, ungelikuwepo wewe, huyu Lazaro asingekufa. Yesu akamwambia, lakini Lazaro atafufuka. Martha akasema, atafufuka siku ya mwisho. Akasema, ukisadiki atafufuka. Akasema okay. Sasa mbona ananuka? Akasema sikiliza, fungueni kaburi. Akasema sasa ananuka na siku nne bwana. Sasa sisi hatuwezi kufungua. Fungua. Maombi ya ajabu kwa kweli ambayo Yesu alikuwa anayaomba, akainua macho yake juu. Akasema, "Ee Bwana, kwa sababu huo unanisikia sauti yangu, na naomba haya si kwa sababu ninayahitaji, kwa sababu ya makutano haya." Amen, amen. Na wewe Mungu kumbe wakati mwingine anaweza akatenda muujiza si kwa sababu fulani fulani, lakini kwa sababu ili adui zako wafahamu Mungu wako yupo. Amen. Kwa hiyo usiofu. Ili wale ambao hawajiokoka wale usione kuna kakesi kametokea ama kuna shida shile imetokea. Mungu anataka kwenda kujitukuza kupitia hicho kwa jina la Yesu. Kwa hiyo usihofu. Leo Yesu lazima akakutendee. Amen, amen. Kwa hiyo Yesu akatamka akasema, "Ee Baba Mungu wangu, kwa sababu huo unanisikia, kwa sababu ya makutano haya, ninaomba Baba utende." Amen, amen. Lakini kija mstari sasa, mstari wetu ambao tunataka tusimamie vizuri zaidi, ule mstari wa 44. Hebu angalia kwa macho yako. Soma kwa macho yako. Mimi nitasoma kwa sauti. Amen, amen. Mstari wa 44. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, "Mfungueni mkamwache aende zake." Amen, amen. Sasa tunaona hapo sasa, huyu mtu alikuwa kafungwa sanda. Ukiona mtu yote anaota ndoto kafungwa sanda, kwa sababu kwenye ndoto ni live, ni kitu ambacho ni rohoni. Ndio maana asilimia kubwa Mungu anasema na watu wengi kupitia ndoto. Mtu mwingine inawezekana ulishaotaga mandoto ya kutosha aina nyingi tofauti. Ndio maana mtu mwingine unaota ndoto umevalishwa sanda. Maana hiyo ni ishara ya mauti. Amen, amen. Kwa hiyo ukiona hapo ni ishara, hiyo ni ya mauti. Lakini tunaona hapo Yesu alisema, "Mfungueni sanda mikononi, miguuni na usoni." Sasa nataka niongelee sasa hii mauti ambayo ndio hivyo vifungo vitatu. Hivyo vifungo vitatu ndivyo visema, ndio sasa kuna mikono, kuna miguu na kuna uso. Sasa nataka nianze sasa na kifungo cha kwanza. Hicho kifungo cha kwanza ni kifungo cha uso. Nataka nianze na kifungo cha uso. Hicho kifungo cha uso maana yake sasa umefungwa na shetani ambalo ni mauti la usoni. Kuna mauti ya kukuondoa. Nini maana ya mauti? Mauti ni kuondolewa uhai. Uhai. Aha, unaondolewa uhai. Maana kwa wewe utakuwa uwe hai, umeondolewa uhai. Ndio maana sasa mauti. Ukija kwa tafsiri ya kimwili kabisa na ya rohoni, maana kwa wewe ni maana ya mauti, maana unaondolewa mwili na roho, maana yake vinatengana. Wewe unaenda mwilini, mwili unaenda sasa. Ukiona neno mauti, kifungo kilicho kwenye uso, usoni, iki kifungo cha mauti ya usoni, iki kifungo cha kwanza, maana yake unatafsiriwa usoni. Mtu akikuona anaona huyu mtu jamani, namuona kwa mbona kama kafa, umekufa wewe. Maana yake hawezi kuonekana unavyoonekana, maana kwa unaonekana una kifungo ambacho kila kitu unacho mtu akikuona usoni huwezi kuvutia. Ndio maana watu wengi wanakuzomea, wanakutukana, kumbe kuna kwa na kifungo kimefunga uso.
Hasa hicho kifungo alicho kifunga, taka tukakivunje vunje na kukiteketeza kwa jina Yesu. Amen, amen. Hicho ni kifungo cha kwanza ambacho wanakufunga nacho. Kwamba uso wako bwana mtu kanuiza, kasema umeenda kwa mganga kule, wanasema mganga bwana nataka tumfunge dada fulani. Nataka umfungeje? Anasema sikiliza. Ule dada anajiona sana yule, au ule mkaka. Yule anaonekana sana kazini, anapendwa sana yule. Wanatuma li shetani la mauti, lakini sio la kuondoa uhai. Wanajua ukiingia rohoni wanakutana na ufalme mwingine ambao ni wa Mungu. Amen, amen. Ufalme mwingine. Lakini ili realize, ili wewe usiweze kupata, ukataliwe, usikubalike, uwe na matatizo, matatizo ya kuvimba, matatizo ya usouso, mara sijui unatokewa na majipu, majipu uyaelewelewe, hayo yanakuwa ni roho za mauti, mauti. Amen, amen. Lakini leo tunaenda kuzifunja vunja na kuziteketeza na kuzisambaratisha kwa jina la Yesu. Inawezekana hata wewe mwenyewe unajifahamu mpaka sasa hivi, unajijua, unajifahamu. Inawezekana mwanzo ulikuwa unakubalika kweli kweli, lakini sasa hivi haukubaliki. Nikupe taarifa hii. Najua inawezekana yameongelewa sana haya, lakini wachawi ajenda yao walioisomea ni ile ile. Ni sawa sana mtu aliyesomea mambo ya kutengeneza vitanda au kutengeneza magodoro au kutengeneza nguo, yeye hawezi kuhusika na kitu chochote, kasomea ni kile kile ambayo ipo kabisa kila siku inatendeka. Kwamba bwana mimi ni kila siku mimi najitahidi kwenye kazi yangu, kwamba mimi kazi yangu lazima nitengeneze stori, kwamba najitahidi na kumbe kuna mashetani ili waweze kutenda kazi. Na kila siku topo leo, maana yake kuna roho za mauti, kuna matatizo, kuna magombanishi, kuna hiki na kile kinatendeka kila siku na kinatenda kazi. Kwa hiyo takati kuvibomoa hivyo na kuvisambaratisha. Kama umekuvalisha kuna kitu unaotaga umevalisha usoni, kiona unaotaota jitu ambali ulioelewa uliko kwenye uso umebandikwa, maana yake kwenye ulimwengu roho use watu wasema kitu. Kwa maana watu wengine wakiwa kwenye ndoa, ndani ya ndoa yao huwa wasemagi. Alipomwona mke wake mara ya kwanza kwenye uso ni tofauti na saizi anavyomwona. Akimwangalia hivi anamwona kabisa amembandika, kuna kitu kipo kwenye uso. Anaona kama ona wewe kafanana na ndege kabisa, yani kapua ale ni ndefu kweli kweli. Amen, amen. Ndefu ni kweli ndefu. Hasemi tu, ndio ile ukorofi mnaanza ndani kila siku. Siku nyingine mkija mkikorogana sasa bahati mbaya. Bahati mbaya shetani akiingilia mokati zikakunjwa. Ndio mmeo siku za kwambia, anasema sikiliza. Siku hizo kwani ni mbaya kweli. Angalia uso lirefu. Kumbe umeshabadilisha usoni. Sasa nataka tukaongoe ule uso ambao sio kwako. Ule wa kesikesi na tabu tabu na shida shida, nataka tukazivunje vunje na kuziteketeza na maisha yako yatakuwa salama kwa jina la Yesu. Amen, amen. Unaona sasa vitu kama hivyo, maana kwa nakubandikia kitu ambacho si cha kwako. Inawezekana uko vizuri. Shida sio kujiremba. Shida sio kujiremba. Hata kama ujilembe kama nini, yani mpaka ukaweka na vitu vingine kabisa uso, yani ukavuta kabisa. Kope zile ndefu zile wakati natengenezaga zile. Hauwezi kukubalika kama wewe umefungwa uso. Maana kuna kona mashetani. Sasa nitoke kwenye kifungo hicho cha kwanza nije kwenye kifungo cha pili. Mfungueni mikono yake. Kumbe kuna kuwa na mashetani wanaotumwa kwenye mikono. Wakishatumwa kwenye mikono hawezi kupata fedha hata ufanyeje. Maana kuna mauti ndani kwenye mikono, una mauti. Mauti kwa tafsiri nyingine maana yake inaua, inaangamiza. Kifo. Maana yake kifo, maana yake hawezi, kama mikono imekufa maana yake ifanye kazi. Sasa itafanyaje kazi? Fedha zitakujaje wakati mikono imekufa? Ndio hizo za mauti. Ndio maana mtu mwingine unafanya biashara
ama ukigusa kitu fulani kinakufa, hakiwezi kuendelea, hakiwezi kusonga mbele. Kumbe kunakuwa na kifungo ambacho kinakuwa kimefunga. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, kuanzia sasa mtu yoyote aliyenitumia, aliyenitumia au amenivalisha, amenivalisha, amenivalisha vazi lolote, iwe la sanda, iwe ni jeusi ama jekundu ama lolote, inaichana na nikatakata kwa jina la Yesu. Liniachie maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe vazi la kesi, la matatizo, la shida, ninalifyeka, nalikatakata, naliteketeza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Enyi mashetani mliotumwa kwenye uso wangu, mliokaa kwenye uso, mng'oke, mteketee, msambaratike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninasambaza moto, nasambaza moto, enyi mashetani mliofunga uso wangu leo. Ebu weka mkono wako kwenye uso, weka mkono wako kwenye uso, sema kwa jina la Yesu. Ewe mkono, na kuapisha kuanzia sasa, kuanzia sasa, ninaweka damu ya mwana kondoo kwenye uso wangu. Ninaondoa kila nuksi, kila balaa, kila mikosi, kila magonjwa ya usoni, ya uvimbe, ya kataliwa, ya kuchukiwa, ya mauti, ya mateso, ya balaa nisionekane. Ninang'oa kila mauti, kila chochote walichonibandika kwenye uso, ninaondoa, ninaondoa kwa jina la Yesu, ninaondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen, amen. Ema zako yombe mikono yako, sema kwa jina la Yesu, kuanzia sasa ninakomboa mikono yangu iliyofungwa, iliyofungwa ili kila ninachokipata kipotee, kipotee kwa jina la Yesu. Navunja kila mauti, kila kamba niliyofungwa kwenye mikono, kwenye mikono, ili nichukiwe, nichukiwe, nisipate fedha, nisipate viwanja, nisipate baraka, nisipate, nisipokee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nachia moto kwa damu ya mwana kondoo. Enyi mashetani, achia, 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 achia. Naachilia moto. Enyi mashetani, achia mikono yangu, achia mikono yangu, achia mikono yangu mara moja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa, maana imeandikwa, maana imeandikwa, nikiweka mikono yangu juu ya wagonjwa na watapata afya. Kuanzia sasa ninaamuru, achia mikono yangu, achia mikono yangu kwa jina la Yesu. Enyi kamba, enyi mauti mliokaa kwenye mikono, mteketee, msambatike kwa jina la Yesu. Amen, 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 amen. Basi ngo nimalize cha mwisho ili tukaombe sasa. Hii kapara mashindun. Sasa nataka kumalizia na kile kifungo cha mwisho. Hicho kifungo cha mwisho ni cha miguuni. Amen. Wewe mwenyewe unajifahamu. Mimi kama mimi nikikanyaga sehemu, nikienda sehemu, yani hapo lazima niondoke na hela. Lakini wewe unaenda, ukienda sehemu nakimbia asubuhi asubuhi ile, yani kabisa umekimbizana, unafika kule alafu anasema hamna mkopo ama hamna hela, ulikuwa unataka hela, hamna hela. Maana yake kwenye miguu yako wewe kuna mauti ambayo ipo, imekaa kwenye mauti, kwenye miguu. Ndio maana Yesu akasema mfungueni uso, mikono yake na miguu yake, alafu aende zake. Huwezi kwenda kama umefungwa miguuni, lazima ukate zile kamba au ile sanda iliyokufunga miguu. Ikisha kuachia na maisha yako, lazima yang'ae na yafawi kwa jina la Yesu. Amen, amen. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, kuanzia sasa ninafungua, ninafungua miguu yangu kwa jina la Yesu, iliyofungwa na mashetani, na mizimu, na majini, na wachawi
kwa chino na Yesu. Sasa nataka uanze kaombe. Amen. Nataka ukaombe. Kila aliyokufungia kitu chochote, alichokufungia kwenye uso chochote. Iwe kakufunga kitu chochote, ama uliota ama ukuota. Kama ulifungiwa ama uliota una kanyago, kinyago ni kitu ambacho amekuwekea kitu kinatisha kwenye uso ama kwenye mikono. Wewe ngoa kabisa, teketeza, sambaratisha. Hapo ukitoka hapo sasa utaona maisha yako atakavyoenda. Utaona watu wanakutafuta wenyewe, yani wenyewe. Ukikanyaga sehemu lazima hautaweza kukosa, lazima upate kwa chini Yesu. Amen, amen. Kusema kwa chini Yesu. Kwa chini Yesu. Kuanzia sasa ninafungua uso wangu, mikono yangu, miguu yangu kwa chini Yesu. Kwa chini Yesu. Anza kuomba sasa. Omba kabisa, komaa, pambana. Kama kuna mashetani ya mizimu wamekaa kwenye uso, kwenye miguu na mikono, anza kuteketeza kwa chini Yesu. Yakapa raba shiki mindu na makapa. Ninaachilia moto kwa chini Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo Kristo. Maana imeandikwa Yesu akamfungua Lazaro kwa damu ya mwana kondoo, miguu na macho yake akamfungua kwa chini Yesu. Ninaamuru kuanzia sasa katika chini Yesu, raba kapa shindu na makapa. Enyi mashetani wote, enyi majini wote mliotumwa juu yake, katika chini Yesu ninasambaza moto. Na kata kata, na kata kila kama zote za moto, na kata kila mamlaka za moto, na kata zote kwa chini Yesu. Na kamata sanda zao, ninazilalua lalua zote, na zikata kata zote zilizofunga uso wako, zilizofunga uso wako, zilizofunga mikono yako, zilizofunga miguu yako. Na kata kata, na teketeza, na sambatisha. Teketea kwa chini Yesu, teketea kwa chini Yesu, teketea kwa chini Yesu, teketea kwa chini Yesu, teketea kwa chini Yesu. Moto kwa damu ya mwana kondoo, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto katika chini Yesu. Kila magonjwa yanayotokana na sanda katika chini Yesu. Enyi mashetani wote waliokaa kwenye uso wako, waliokaa kwenye uso, waliokaa kwenye uso ili ukataliwe, ili uchukiwe, katika chini Yesu ninawafyeka, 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 ninawafyeka. Enyi mashetani wote ninawakisa mara moja, mara moja, mara moja, mara moja. Achia maisha yake, achia afya yake, achia mikono yake, achia miguu yake. Na kata kata, kata, ninakata kwa damu ya mwana kondoo, ninakata mashetani, nakata majini, nakata mizimu, nakata mapepo waliofunga mikono yako, waliofunga miguu yako, waliofunga miguu yako, waliofunga uso wako. Ninafyeka kwa chini Yesu, ninakamata sanda zao, nakata kata kata kata, ninakata kata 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 kwa chini Yesu. Ninakata kwa damu ya mwana kondoo, waachie maisha yako, waachie afya yako, waachie uzima wako, waachie ndoa yako, wachia watoto wako, wachia nafsi yako. Ninaamuru kwa damu ya mwana kondoo, yakapa shikimindu na makapa, roba shikimindu na makapa, shikimindu na makapa. Ebu shika popote ambapo unaona matatizo, ama sehemu yoyote unaona kama una tatizo lolote popote, nataka nikuombee kwa jina la Yesu. Ya makapa, roba shikimindu na makapa. Baba Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, ninaagiza kuanzia sasa, enyi mashetani, enyi mizimu, enyi mapepo mliofunga miguu yake, mliofunga miguu yake, mliofunga mikono yake, mliofunga uso wake, kuanzia leo ametangaza, amefunguliwa kwa jina la Yesu. Ninawafyeka enyi mashetani, acha kibali chake cha uso, acha mikono yake, acha miguu yake mara moja katika jina la Yesu. Ninafungua miguu yako, ninafungua uso wako, nafungua afya yako, nafungua nafsi yako, nafungua roho yako. Mateso yote mkaachie maisha yake, mkaachie maisha yake, kataachie maisha yake kwa damu ya mwana kondoo. Na kila mateso yote, na kila shida zote, na kila mikosi yote, na kila balaa zote, na kila mateso yote mliomtumia katika jina Yesu, ninaagiza kibali chako kilichofungwa ili watu wasikutafute, ninaagiza kuanzia sasa, mkaachie maisha yake. Takatea chaka mashetani mliofunga uso wake ili asikubalike katika jina Yesu. Nafungwa, fungwa uso wake, fungwa uso wake, fungwa uso wake, fungwa miguu yake, fungwa miguu yake,
kila popote atakapotembea lazima afanikiwe kwa jina Yesu. Na mikono yake iliyofungwa ninaifunga kuanzia sasa, na mashetani msimshikilie mara moja, bali nafungua maisha yake, afya yake, uzima wake, baraka zake, na naamuru wewe uliyetumwa na wewe bosi mchawi ambaye ni mganga kienyeji, na mchawi na uganga wako na uchanganyo wote ninaupasua na uteketee, bali nafunga maisha yako kwa jina la Yesu. Naamuru una kibali na usonge mbele na kupiga hatua kwa jina la Yesu. Naamuru afya njema, uzima, amani na furaha kwa jina la Yesu. Kwa damu ya mwana kondoo, kuanzia sasa ninaamuru amani na furaha. Nafungua ndoa yako, watoto wako, maisha yako na baraka zako katika jina la Yesu Kristo. Na mabaya yote nayafunga na kuyateketeza, hayatafanikiwa juu yako, bali naachilia uzima na afya njema, na Mungu awabariki. Amen. Amen. That was powerful, mchungaji Imani. Asante sana. Tunafunga kwa zaburi sita. Hakika wema na fadhili zitanifuata kutena na usha, nami nitakusema Bwana. Amen. Asante sana. Mungu akubariki mchungaji Imani. Mchana mwema na wiki njema. Watu wa Mungu, siku njema, siku njema. Amen. Amen.